Stop mumakundi. Iri ndo garden zedu rese. Aba painda kari mashbaki. Naka chiri mawe chane 2 weeks. Na chiri mashbaki. Kuska chawa pa. Chari siro tika na chakuro wati. Chazo chijo. Kukijenu. Rakura, tautasa utinorijika. Tautasa utikana rakura, tori visa, tori endesa kitchen, tojika eze mwuri. Inu nisa unu njina Elias. Inu ndakatakarimu mambaira 333. Ama indo katikoma masize uri masi mambaira chepeta sima nao. Chikarao. Chepeta sima nao. Sa mambaira tasro uti paono zingi zaiba, tojiko nao ti. Kumano uti sema tauratun nganu na uta karagumbo. Yatin. Ay, data. Uyu mbora. Ya, uyu mbora. Tore zo mbora. Uri yo. Kile mnanga pa wano tzoka. Shabika na wasada. Tujika na mbora. Titora na wanyaya. Darurishi biko waka jisama. Jikara tuta mbora. Waruzi ni wakura atapa. Tuzi ni kutiema. Gatini se kame. Beso. Beso.